Karibu shemeji. Vipi leo una mpya gani huko? Jambo la kwanza ni show. Na jambo la pili ni bwana Baniani. Shemeji show leo ameniomba talaka. Na ameondoka. Ameondoka? Ndiyo ameondoka. Mimi nimekuja kukuambia tu kwamba talaka sitotoa. Kwa sababu najua atarudi ndani ya siku mbili hizi. Na asiporudi ndani ya siku mbili hizi, wewe, Baniani pamoja na huyo show, nitakachowafanya hamtokuja kusahau katika maisha yenu. Take care. Mimi ndo mzee wa kutoa nusu kifo. Kwa vipi mwanangu? Kwa vipi basi? Kama kawa harakati? Fresh. Nyama ni mwingi? Ya kama kawa. Mwanangu nasema nataka nipeleke hapa mmoja nikamchukue mchumba mwanangu. Hivi juu. Mwanangu. Asipo haina mambo. Au sio? Ya haina mambo. Baridi. Kama ulivyoambiwa na daktari mwanangu, mguu bado hujapona ndani kwa ndani. Lakini wewe unanitega mimi sipo, unaenda kuchezea mpira, mguu huo unauma. Hivi wewe ujihurumii mwanangu? Kila siku tunapoteza gharama kwenda hospitali. Hospitali kule anataka hela, mjomba wako katuma hela leo. Yote tumeenda kuiteketeza hospitali. Acha utundu. Daktari kasema kabisa wewe mtundu, punguza utundu mwanangu. Hivi una huruma hata mwenyewe ujihurumii? Hata wanaotoa hela wahurumii? Mwanangu, usifanye hivyo, naomba uwe makini. Sawa baba? Sasa ninachokwambia sasa hivi inatakiwa uende ndani ukapumzike, ukachukue chakula ule. Na ukisha kula chakula, unywe dawa upumzike. Sawa? Umenielewa? Twende ndani. Kwa samani kidogo mwanangu, mnidondosha simu hapo. Basi kwa changu basi brother. Unajua mimi Dua haina noma, haina noma. toka babu, toka. Toka. Afande, mimi nimekuja kwako na shida moja tu. Asubuhi ya leo mimi nimefanywa tukio. Nimeibiwa pikipiki afande. Yaani hiyo pikipiki umeibiwa kwenye mazingira gani? Nilimbeba mtu wakati naondoka naye. Yaani ghafla tu kuna mtu, yaani amesema nimeangusha kiatu, sio kiatu, akaja kuna mtu akanipiga ngumi. Sasa katika ile hali ya kuzimia, kweli afande sikujua chochote kinachoendelea. Labda kwenye mazingira ambayo unaishi kuna mtu yoyote unamuhisi? Pale kwetu pale kuna mtu mmoja namuhisi. Nitakuwa ndo kanifanyia huo mchezo. Ni mtu mmoja tu. Sasa kwa sehemu ya kwanza ya kuanzia, nafikiri ni vizuri kama tutamtafuta huyo mtu tumkamate. Sawa. Ili tumhoji tuweze kujua undani wa hili jambo. Basi asante afande. Mimi naomba nisaidie kwa hilo afande. Tuondoke basi. Asa hivi ndio ninavyotakiwa ndugu yangu. Inatakiwa tule bata kama hivi. Tunapiga mchongo, tunatulia. Ndo maisha sasa. Blaza,
Mimi nakukubali kinoma. Afu hatujai kufeli. Mimi. Mhudumu, leta. Usiongeze tena hapa. Inatakiwa hapa tuondoke tukaongezee sehemu nyingine. Hapa sio unasemea wazi ndugu yangu. Hivi vitu vinahitaji siri. Sio kila mtu ajue. Halafu na kitu kingine, kuwa msiri. Yaani usionyeshe hali yote kwamba kuna issue tunazifanya. Wewe endelea kula maisha, tuendelee kula bata, au sio? Tuondoke. Huyo kijana ana kesi ya wizi wa pikipiki. Kwa hiyo kesi yake inabidi tuifuatilie kwa umakini zaidi. Okay. Hawa ndo vijana wale wa bodaboda tunawatafuta, na natakiwa asugue gaga sana. Ndio wauaji hawa mapaka. Shenzi kabisa. Kaa na kazi wizi. Niambie, polisi wanasemaje? Polisi wamesema kwamba tarehe 20 kesi inapelekwa mahakamani. Maana kesi yake ya wizi wa bodaboda imeambatanishwa na mauaji pia. Subiri nikuulize kitu. Hivi katika kukaa kote uko na kakako shia kumsikia anaongea swala la bodaboda kuuzwa ama kununua? Hello. Inakuwaje? Hiyo ndugu yangu pikipiki ni mpya. Yaani mpya kabisa, ni namba E. Sasa hiyo biashara ambayo nataka yeye, biashara mimi mtoto siwezi. Shida yako bizo ndio hicho tu basi ndugu yangu. Unashindwa kuelewa. Hiyo pikipiki ni mpya. Kwa kama inashindikana naambie tu, bwana imeshindikana. Mimi nijue nivunje biashara. Bizo, nisikilize ndugu yangu. Mimi nafanya biashara za kikubwa, sio za kitoto. Hapana. Mimi sijai kusikia kakaangu ana tabia ya kuiba wala kugombana na mtu. Sijai kusikia. Ni mimi tu anamsingizia, hana hiyo tabia kabisa. Hayo. Sasa kapitia njia gani jamani? Watu wazima nyingine, watu wazima ovyo. Wewe njia hii upite na mie. Ile baba lile linavuko linatisha, sura lake baya kama la kidube. Na minywele yake ile kabla shacha chandu. Asante Mungu kanikomboa sijakutana naye yule baba, maana ningekutana naye naona sura baya una. Abe. Nani tena huyo? Toba. Mungu wangu. Bro kwema. Nawasikiliza, mna shida gani? Afande, samahani, naomba tusaidie. Tumekuja kumuona kaka yetu Bokido. Tumesikia kwamba amefungwa katika kituo hiki. Saa ngapi saa hizi? Afande, naomba tumpe tu hiki chakula na tumuone japo hata kidogo tu. Afande, tusaidie tafadhali. Sina msaada zaidi ya muda mwafaka. Unajua kila sehemu kuna utaratibu. Afande, tumetoka mbali sana. Naomba tusaidie please. Tumetoka mbali mpaka tumefika. Hapana. Kinachokufanya unikimbie kitu gani? Mimi sikuja kukimbia wala nini, mimi hapa binafsi. Mimi hapa nimejificha na mambo yangu kichwani yananichanganya. Mara mtoto kameza shoka, mara bibi harusi atakadela, basi navurugwa tu yani kama chocha sokoni vile bro. Kwa nimejificha hapa na mambo yangu, sija kukimbia wewe. Okay. Nahitaji uniambie. Shu yuko wapi? Shu umemficha wapi?
Mimi hapa Shu bro, nikwambia ukweli tu. Mimi hapa Shu mi bro sijui alipo. Na wao ambao wanakuambia kwamba mimi eti Mishu nimemficha wananisingizia. I swear to God, the one God can protect me with you. Shu sijamficha popote. Wewe. Hizo propaganda zako. Hizo plata zako. Utauponza huo. Na siku nikija kugundua Shu umemficha wewe, utakutana na kifo. Toba. Toka. Toka. Sawa bro. Mimi nimenusurika kuponya kwenye tundu la sindano. Afande, tupo chini ya miguu yako, naomba tusaidie. Tumpe kaka yetu chakula la tumuone japo kidogo tu, tafadhali afande, tusaidie. Hatuwezi kufanya hicho kitu, tafadhali afande. Unasema anaitwa hata kidogo Bokido. Bokido. Mimi nafikiri kitu kikubwa hapa cha kuzingatia, kila sehemu ina utaratibu wake. Yaani huwezi ukaenda tu sehemu yani muda wote ambao unataka. Ukitaka kumuona mtu ambaye yuko ndani, aidha uje asubuhi au mchana. Wewe muda gani umekuja? Mimi nitakusaidia. Lakini masharti. Laki 3. Tunaipataje? Hapo nyumbani mnaona wenyewe. Tunaipataje laki 3? Sizenga hili. Kuumizana vichwa. Ni mjomba, hata sijui tunafanyaje. Maana mjomba, tumejaribu kuongea na polisi, tumewabembeleza, wametupa sharti hilo kwamba tutoe laki 3 ndio mhukumiwa atupelekwa mahakamani, na kama hatutatoa atapelekwa mahakamani, maana kisa yake imeambatanishwa wizi na mauaji pia. Mjomba, tusaidie, tunaomba. Ni mjomba, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini najikuna pale mkono wangu utakapoifikia. Siwezi kujikuna pale ambako siwezi kupafikia. Mimi nitajitahidi mjomba, na nitajikuna pale mkono wangu unapofikia. Ambako mkono wangu hautofika siwezi kujikuna. Na mabosi zangu nitawapigia simu, nitawaeleza. Kama watanisaidia sawa, tutamtoa ndugu yetu. Imeshindikana, ataozea huko tu. Sina jinsi mimi. Sielewi nitawasaidia kwa staili gani, sijui. Kiukweli kanambia kila kitu na hajanificha kitu chochote kuhusu wewe, na pia ana lengo muonane ili muongee zaidi. Subiri nikwambie kitu. Mimi na yule tumeshamalizana. Yaani kwa sasa hivi no longer mahusiano mimi na yeye. Na kwa yalio nitokea, sihitaji tena mahusiano na yeye. Almanusura nife. Wazungu wakwambia half death. Half death unajua maana yake? Nusu kifo. Sasa hicho kitachokuja kunitokea awamu nyingine, sitaki kufa kiolo mwana mwenzio. Umenielewa Kwa niache niishi maisha yangu. Mwambie kwamba sitaki mahusiano naye tena.